Kwa jina naitwa Felicia Saidi, nasoma shule ya msingi Town Primary School darasa la 6A. Ni mwanafamilia wa Kodeo. Mimi nina ndoto na ndoto yangu kubwa ni kuwa rubani. Nitafanya jitihada zote ili kutimiza ndoto zangu. Na washauri hata wenzangu ambao ni maisha magumu mliopo huko nje. Watoto wenzangu, hata kama na maisha magumu kiasi gani, msikate tamaa. Angalieni ndoto zenu na ili mzitimize. Naamini mnaweza kutimiza ndoto zenu. Wengine wanakula lakaa mara moja chakula, basi wanaanza wanaenda kujiunga kwenye makundi mabaya. Hapana, hayo yote msiafate. Msiape kipaumbele sasa hivi maisha sasa hivi. Angalieni baadaye, watoto wenu wa baadaye wasije kuwa kama nyinyi.